sumba nawe tulipata hata inatusaidianga hapa. Tunaweka ngamashi hata inaka ya kukunywa na ya kutumia hapa kwa nyumba. Okay, she's very grateful for the packet ministry. She got the packet filled and they are using here at the Kipra. So maybe tell us about if there is any sickness yenye umepona kupitia mambo na maji, kukunywa maji safi. Okay. Maji masafi. Na wale walikuja wameweza kuongea neno la Mungu na wewe? Walikuwa wanatuombea hata tulikuwa tunasikia vibaya hata sahii tunaona tunatoka kwa nyumba hata tunakaa nje hiyo sio mbaya. Yeah, hiyo ni mzuri. Mungu amekusaidia mpaka umekuwa na nguvu. Kabisa. Yes. Yeah. Okay, okay. Hiyo ni mzuri. Alafu mambo ya upatizo umepata? Kupatizwa? Okay. Na lakini umeamini Yesu? Ndio. Ungependa kupata upatizo? Si ndugu yangu, si upange wakuje na sipora? Na skola. Yeah. Mwambia skola aoka na isalete church wa mkutane na pastor. Kama utakuwa na maswali ya kuuliza, uliza yeye. Atakuelezea kwa sababu wakati Yesu alikuja, alisema mimi ndio njia, ukweli na uzima. So lakini Yesu mwenyewe alipokuja, hata ingawa hakuwa na dhambi, alikubali kupatizwa. Na akasema wote wanaoniamini waweze kupata upatizo ya maji, na Yesu atakupatiza na Roho Mtakatifu. Unaona? Alafu sasa unakuwa mwana kamilifu. So ukishaamini, umeamini ya kwamba Yesu ni Bwana, kuja kanisa pia upate upatizo na mafundisho ya jambo lolote ungependa kufundishwa. Si ni kweli? Ndio. Ah, ubarikiwe. Tumeshukuru sana. Mimi pia ni pastor, naitwa Josco. Ninafanya kazi na Packet Ministry, lakini nimetoka mbali kidogo. Nilikuja juzi Nairobi. Cecilia. Okay. Asante Cecilia.